anapokea nini? Anapokea kampeni meneja wake. Kampeni meneja amepokea kigoda. Mheshimiwa mbunge ameshukuru sana, ameshukuru sana kwa kukabidhiwa hicho kigoda. Naitwa Dominiko Petros Mkoko. Nimemkabidhi huyu mbunge wetu kiboda cha ukalia kwa niaba ya kijiji cha Kaonga. Inamaanisha kwamba umempa yule ambaye anakuwa kama ni mtawala wetu, chifu mtawala wetu. Inaonyesha kwamba tumpe kiboda, yaani tumpe amani anakokwenda. Jina naitwa Joseph Justine. Mfano kama mila ya kwetu, kile kigoda kimetolewa kama ni chifu anayeongoza mji wa kwetu. Kwa maana wameamua kumpa kile kiti kwa ajili ya kuongoza nini? Kuongoza hii kanda ya kwetu. Maana ndio utaratibu wa kutoka enzi za mababu zetu walikotokea. Naona na mpaka sasa bado inaendelea hivyo. Sisi tunajua kwamba tulivyofika umri huu na tumewakuta wazee wetu wanafanya hivi, na ndio maana tumeendeleza hiyo desturi yetu ili siji kaka katika njia. I'm not gonna go.